kikubwa pamoja naye Sharon Ndokedi. Sharon Ndokedi alimaliza katika nafasi ya tatu, nafasi ya nne ilimwendea ama Edna Kiplagat, naye ama Viola Chepto alimaliza katika nafasi ya tano. Kwa hivyo ni siku ya furaha sana kwa Wakenya, maana tumeshinda mbio za kina dada, na kwa kiongozi wanaume kuna mwanariadha wetu mmoja ambaye ameshinda, ambaye Kipto, ambaye nikiangalia tu kwa sasa alimaliza katika nafasi ya pili. Albert Korir alimaliza katika nafasi ya pili, nyuma yake Tamirat Tola wa Ethiopia. Kwa hivyo tutakuwa tueleza mengi zaidi katika habari zetu za saa tatu, lakini kwa sasa tunasherehekea ushindi wa Birin na tunamsubiri katika eneo ambalo tunaita mix zone, ni hapa nyuma tu ataondokea hapa, akija hapa kwa mahojiano nasi, na tutaweza kueleza zaidi katika habari zetu za saa tatu. Ndio.